Mheshimiwa William Isidor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, wadhama makardinali, washamu askofu mkuu Angelo Akatino, washamu maaskofu wakuu, washamu maaskofu wetu wa mkoa, Mheshimiwa Mama Ana Makinda, spika mstaafu, Mheshimiwa Mama Regina Lowassa, Mheshimiwa viongozi wa siasa, viongozi wa vyama vya siasa, Mheshimiwa wabunge kama wapo, Mheshimiwa viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali, Mheshimiwa mabali wote na watawa wote, wapendwa wageni kutoka Mwanza, Dodoma, Mbulu na Moshi, wapendwa familia yetu ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo tunapojumuika kuyaadhimisha matendo makuu ya Mungu, tunajisikia kuongozwa na hisia za mzaburi anaposali akisema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaburi ya 118. Hilo linafaa na linabidi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametutendea mambo makuu kwa namna ambayo hatustahili. Ninawaalika muungane nami katika tendo la kumtukuza na kumhimidi. Katika udogo wangu na unyonge wangu, ninajisikia kuwasilishwa na sala ya Mfalme Daudi ambayo inajumuisha vema hisia zetu za siku ya leo, anaposema, mimi ni nani? Mimi ni nani Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini hata umenileta mpaka hapa? Kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 mstari wa 18. Hakika leo ndio siku aliyoifanya Bwana, kwa hiyo tufurahi na kushangilia. Tumekusanyika hapa kwa lengo kuu la kumshukuru Mungu. Tunamshukuru kwa sababu ya huruma na upendo wake kwetu. Ninatambua kwamba hakuna mtu anayekuwa askofu kwa mastahili yake mwenyewe. Wale ambao kabla au wakati huu tuko maaskofu, tuko hivyo kutokana na upendo na huruma ya Mungu kwetu na kwa kanisa lake. Kwa kulitambua hilo, inatupasa kumshukuru sana Mungu kutokana na mambo makuu ambayo kwa huruma yake ametustahilisha bila mastahili yetu sisi wenyewe. Hakika ndugu zangu wapendwa, kama asemavyo Paulo mtume katika waraka wa pili kwa Wakorintho, sisi ni watu ambao tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili alama kuu ya uwezo iwe ya Mungu wala si kutoka kwetu sisi. Wakorintho ya kwa pili sura ya 4 mstari wa 7. Nawashukuru nyote mliosafiri pamoja nami na kunipa ushirikiano kama wenzangu katika, na wale wote ambao ilimpendeza Mungu kuniruhusu niwatumikie katika kanisa, kuanzia katika jimbo la Mbulu, Dodoma,
sasa katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Katika majimbo haya yote nimekutana na kufanya kazi na watu wema na wakarimu walio tayari kuieneza injili ya Bwana na kujenga ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama yapo mafanikio yoyote katika utume wangu, hayo ni matokeo ya baraka ya Mungu na pia wema na ushirikiano wa watu wote wenye mapenzi mema niliyojaliwa kufanya nao kazi. Kwa namna ya pekee ninashukuru sana familia ya Mungu katika jimbo kuu la Dar es Salaam, nikijumuisha mpadre, watawa na waamini walei, kwa kunipa fursa ya kuadhimisha tukio hili la kumshukuru Mungu kwa miaka 25 katika daraja la uaskofu. Kwa kweli bila kunisumbua wala kunishirikisha, wamepanga na kuandaa yote kwa upendo na ukarimu mkubwa. Ninawashukuru kwa moyo wangu wote. Shukrani za pekee nazitoa kwa Mheshimiwa Philip Isidori Mpango, makamu wa rais, na kupitia kwake kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wote wa serikali waliofuatana nawe. Uwepo na ushiriki wenu umetufariji na kuipa uzito wa pekee siku hii ya shukrani. Asante sana na Mungu awabariki. Ninatoa shukrani na dhati kwa maaskofu wenzangu wa Baraza la Maaskofu Tanzania. Miaka 25 imekuwa fursa ya kushirikiana, kutiana moyo, kushauriana, kushikamana katika kulihudumia taifa la Mungu na kutoa sauti ya kinabii. Asanteni sana kwa upendo na mshikamano wenu. Aidha, ninawashukuru sana maaskofu kutoka nchi jirani. Mwasha maaskofu mkuu Philip Wanyolo kutoka jimbo kuu la Nairobi. Mwasha maaskofu Anthony Mheria kutoka jimbo kuu la Nyeri. Na mwasha maaskofu Martin Mtumbuka kutoka Malawi. Asanteni kwa ushiriki wenu na karibuni sana kwetu Tanzania, jisikieni nyumbani. Tunaposhukuru, hii pia ni fursa ya kuomba baraka na ulinzi kutoka kwa Mungu mwenye huruma. Tunamwomba Mungu atuzidishie baraka na neema zake ili kulingana na mapenzi yake tuendelee kuyatimiza mapenzi yake na kuutumikia mpango wake mtakatifu na wa kweli. Aidha, tunaliombea kanisa na taifa la Tanzania ili liendelee kustawi na kuutangaza wema na ukuu wa Mungu. Mwishoni, ninatambua kwamba safari ya miaka 25 ni safari ndefu, na kwa unyenyekevu mkubwa napenda kuchukua fursa hii pia kuwaomba radhi wale wote ambao utendaji wangu utakuwa umewachukiza, kuwaudhi au kuwaumiza. Kwa utayari wa kusameheana, ninawaomba tushikamane na tuendelee na jukumu la kuitenda kazi ya Mungu, tukitambua kwamba kipindi tulipo hai kazi ya Mungu ni lazima iendelee. Basi tushikamane katika hilo mpaka itakapompendeza Mungu
kutuambia vema mtumishi mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako. Napenda kutoa neno la shukrani kwa ukarimu ulionionyesha, kwa zawadi ulizonitunuku. Asanteni na Mungu awarudishie mara mia. Kwa jimbo kuu la Dar es Salaam, nawashukuruni sana kwa kunizawadia kiasi cha shilingi milioni 150. Kiasi hicho mlichonizawadia na kitoa kama mchango wangu katika kuchangia ujenzi wa kanisa kuu la Bikira Maria. Naomba Mungu aendelee kutupa mshikamano, upendo na utayari wa kuhudumu. Huku nikiwaahidia sala zangu na utayari wangu wa kuendelea kuwa mtumishi wenu, mimi nami ninawasihi sana mwendelee kunisindikiza kwa sala, upendo na ushirikiano wenu. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwalinda. Amina.